Ta'ala barakatuh. Asante Shekhe kwa salamu za rambirambi nzuri ambazo umetuletea za ndugu yetu marehemu wetu Ustadhi Isa Nduma. Ndugu zangu, baada ya hilo, nafasi maalum kwa imamu wa msikiti ambao Isa Nduma amekuwa akiswalia ibada zake nyingi za mchana, Masjid an-Nujum. Ustadhi Amiri umepewa nafasi ya kipekee kutoa salamu kwa niaba ya Waislamu na waumini wa msikiti huo ambao wewe unauongoza. Karibu kwa salamu hizo inshallah. Karibu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, jambo la mwanzo kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhadha. Hiki ni cha Allah ambaye ndio aliyekitoa na yeye kakichukua. Na yeye lazima tumheshimu na tuheshimu maamuzi yake. Ndugu zangu, Isa Nduma alikuwa ni mmoja katika viongozi pale msikitini. Sio tu kuswali peke yake. Alikuwa ni mmoja katika viongozi pale msikitini. Leo hii nimeamka kwa sababu nilikuwa na ratiba ya kutokuwepo pale ya dhuhuri. Nilikuwa na fikra nimpigie simu ili aende akasimamie majukumu pale. Lakini naambiwa kuwa amefariki. Mimi nilishtuka kiukweli. Allah atupe subira inshallah. Lakini kwa nafasi yake hatuwezi kuzungumza maneno ambayo si mazuri ya kusema kuwa pengo lake alizibiki. Haiwezekani, kwa sababu maisha lazima afanyeje? Lazima yaendelee. Lakini kiukweli kwa nafasi aliyokuwa nayo kidogo inatutisha. Inatutisha jinsi gani ya kuifanyia kazi ile nafasi. Sisi tulikuwa tunamjua Isa Nduma alikuwa na majukumu mengi. Na alikuwa kila sehemu anahitajika. Lakini sisi kwetu alikuwa anahitajika zaidi. Lakini ndio hivyo, Mungu ndio ametaka iwe hivyo. Na wala hakuna mtu ambaye anaweza akaleta utaratibu. Na sisi leo tulikuwa tuna kikao baada ya swala dhuhuri. Tuna mpango wetu ule, na baada ya mpango tulikuwa tuna kikao. Lakini fikra yetu ya kikao chetu ni kwa ajili ya kuanzia kesho, Allah akipenda, kuhusu familia. Kwa hiyo hili swala sipendi kulisema, naombeni baada ya hapo bila tawfik. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya salamu hizo, sasa ni nafasi ya ibadhi. Nafasi ya ibadhi, taasisi ya ibadhi, kama mko hapa, ni nafasi yenu kwa salamu za rambirambi. Mwakilishi kutoka taasisi ya Istiqama Ibadhi. Karibuni. Nani Sheikh? Katibu Sheikh, tafadhali Sheikh Sefu, njoo tuwe salamu kwa niaba ya taasisi inshallah. Karibu tafadhali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kalu inna lillahi. Sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa ndugu yetu Bwana Isa Nduma. Tulikuwa tukishirikiana naye sana msikitini pale kwa ushauri wa kila aina. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Naam, alhamdulillah. Baada ya salamu hizo, kwa upendeleo maalum, Sheikh Chaula, wewe tuwakilishe kanda yetu kule. Alafu tunakaa sehemu moja, haiwezekani mimi nisimamie kwa dharura hii, wewe ukaacha kutoa salamu. Karibu kwa ajili ya salamu za rambirambi. Hiyo ndio ratiba mabwana. Watu wasizanie ninaleta ya kwangu bwana. Msiba wenyewe ndio ulivyo huu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن وإن على فراق يخينا ومحبنا
وأقربنا عيسى ندوم لمحزونين ولا نقول إلا ما يرضي ربنا إنا لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى فلنصبر ولنحتسب. Waheshimiwa wafiwa wenzangu, kama ambavyo tumeona wote wakihudhuria hapa wamekuwa na huzuni kubwa. Kila mtu anapiga picha namna gani jambo hili lilivyokuja, basi anakuja anatafakari, anaishiwa maneno ya kusema, na hata mimi ni miongoni mwao. Labda niseme yafuatayo. Sheikh Isa Nduma, mimi mara ya mwisho kuonana naye siku moja nyuma yake tulikutana kwenye futari. Ilikuwa siku ya Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, ambayo kwa wengine ilikuwa ni 28 na wengine ilikuwa ni 27 kwa Ramadhani ya mwaka huu. Futari hiyo iliandaliwa na msikiti wa Al-Karim Bomba Mzinga maarufu. Ndugu yetu na imamu wetu mdogo wangu Sheikh Hussein Bakari aliandaa futari pale. Katika futari ile mzee wetu mzee Abdul Hafidh Hassan Sabur alikuwa amepewa mwaliko, lakini pia aliombwa azungumze historia za baadhi ya mashekhe wa mji wetu wa Tabora na hasa maeneo ya Isevia. Kutokana na muda akajitahidi kusema baadhi ya mashekhe, na hasa alimkusudia Sheikh Al-Haji Sabilal na wengine. Baada ya kumaliza kutoa darasa ile, Sheikh Hafidhi akaninongoneza mimi kwamba Sheikh bwana, tumekuona, tunaomba kesho Bwana Isa Nduma aje msikitini kwako kuchangisha sadaka kwa ajili ya IPC. Mimi nikamwambia marhaba ya tura wa marhaba ikhwana, kwamba karibuni sana kwa jambo kwa harakati hizo. Kwa hiyo mara ya mwisho kumuona Sheikh Isa Nduma mimi nilimuona msikitini kwangu Sadiqul Amin Railway baada dhuhuri, nikamsimamisha pale akaomba sadaka kwa waumini na akatuonesha baadhi ya picha ambazo zinaonesha maendeleo ya kule IPC, ikiwemo baadhi ya madarasa, majengo ya utawala na mengine ambayo alisema yanaendelea kujengwa, yanahitaji bati na kenchi. Akawa ametuomba sisi pale tuchangie walau kenchi 10 kwa sababu ya uchache wetu, na nafikiri tulichangia kiasi fulani. Hatukufika ama tulifika sijui vizuri, lakini tukaagana pale akishukuru na sisi tukimtakia kheri, na akanialika kwamba jitahidi ala kulli hali uje IPC kule Kilimatinde, uje uone harakati zinavyokwenda na zilipofika. Leo asubuhi nilikuwa naangalia mchana ile jana sijui ile juzi sikuangalia ile Great Seljuk. Sasa nilikuwa nafuatilia baadhi ya mambo ya Sanjar pale, nikawa nimekaa naangalia ile saa 4, akanipigia simu kijana mmoja anaitwa Muhammad Mikombe, yupo Mkuranga. Akanipigia simu, tumezungumza, baadaye akanambia bwana, nataka nikupe taarifa za msiba. Msiba gani? Akasema Tabora. Nikajiandaa sasa kupokea ule msiba. Aliponiambia kwamba amefariki ni Sheikh Isa Nduma, wallahi tangu muda huo mpaka sasa sijakaa vizuri, nimekuwa kama naweweseka, sielewi, mambo yanakaa mchafukoga. Kwa hivyo naomba nisiendelee sana, nisitokomee, niendelee kutafakari hili jambo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh kwa salamu hizo ambazo umetufikishia insha Allah. Baada ya hapo bado taasisi zinaendelea kutoa salamu. Sasa ni nafasi ya BAKWATA mkoa. Nafasi ya BAKWATA mkoa, katibu wa mkoa Sheikh Muhammad, karibu tafadhal kwa salamu za taasisi ya BAKWATA inshallah. Karibu tukusikilize inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وبعد. Waheshimiwa ndugu zangu wote tuliofika hapa, mimi niwaambie kwa maneno machache sana kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Tabora tumelipokea hili jambo kwa sababu Allah aliliandaa na sisi wote tutapita humo, lakini kila mtu ambaye amelisikia hakika linashtua moyo. Nikiwaeleza huyu Sheikh Isa Nduma huyu alikuwa ni mwanaharakati mwenzangu, sisi ni wanaharakati. Toka mimi nilipofika hapa miaka ya 90 na kidogo, tukakutana na Bwana Isa huyu, tulikuwa tunaingia katika harakati mbalimbali. Pamoja na kuwa uongozi huu tuloupata, tumeupata kupitia harakati ambazo sisi tumejihusisha na mambo ya kidini. Sasa huyu bwana ni mengi sana, ukianza kumzungumza Isa kama mimi tulokuwa tuko karibu sana, ni mambo mengi sana mazuri ambayo huyu bwana tumuombe Mwenyezi Mungu awe ameyakubali mambo yake na muingize peponi inshallah. Lakini niwahimize ndugu zangu, hususan vijana, tujihusishe katika harakati za dini. Hakuna pahala pa kukimbilia. Mtu utakapokuwa wewe unajidanganya unaenda huku na huku, hakuna pahala salama isipokuwa pahala salama ni pale utakapokuwa umejihusisha na harakati za dini. Lakini harakati za dini zile zilizokuwa za haki, sio harakati za dini zile ambazo sio sawa sawa.